Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu mlioko katika pande ya dunia hii na ndani ya bara letu la Afrika na hasa katika nchi yetu hii ya Tanzania, ninakukaribisheni katika kipindi chetu hichi cha Dini ni Tabia Njema. Nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana, lakini pia kuzinduana katika yale ambayo yanayohusu dini yetu, juu ya masala yanayohusu mmong'onyoko wa maadili na tabia iliyokuwa njema. Kwanza kabisa, kabla ya kuingia katika maudhui yetu ya leo ambayo itakayoangazia miongoni mwa maafa makubwa yanayoendelea kutafuna umma wa Kiislamu, yanayoendelea kutafuna kizazi cha Kiislamu, yanayoendelea kuharibu mustakabali wa vijana wetu wa Kiislamu katika nchi yetu hii, kwanza turejee katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo anayosema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyat, kwamba kila mtu, nyote ninyi ndani ya jamii mnayoishi, nyote ninyi ndani ya umma mnaoishi, nyote ni wachunga, wote ni maafisa ustawi wa jamii, na kila mmoja wenu ataulizwa juu ya kile anachokichunga, juu ya kile anachokisimamia, juu ya kile anachokistawisha. Lakini wal imamu ra'in, na kiongozi na yeye pia ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ataulizwa juu ya kile ambacho anachokichunga. Tunaposema al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, maana yake kiongozi ndiye ambaye atakayeulizwa an hifzi dini, juu ya malengo ambayo yatakayopelekea kuhifadhi dini, wa tatbiqi ash-shari'atu wa himayati huquqi ar-ra'iyya, lakini pia namna gani watu watakavyotakiwa kutekeleza kivitendo sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kulinda himayati huquqi, na kulinda haki za raia au kulinda haki za wale anaowachunga, sawasawa wawe ni binadamu, sawasawa wawe ni wanyama, sawasawa iwe ni mimea, sawasawa iwe ni mazingira ambayo anayoishi mtu huyo. Kiongozi atabeba masulia. Lakini warajulun ra'in fi ahlihi, na kiongozi na mwanamume na yeye pia ni mchunga kwa watu wake. Ni mchunga kwa watu wake kwa sababu gani? Huwa ra'in fi an-nafaqatin, yeye ndiye ambaye anayechunga kizazi chake au anayechunga katika hali ya kutoa matumizi juu ya familia yake. Wa husni al-ushra, na kutengeneza mahusiano mema yeye na familia yake. Lakini wa tarbiyatin al-abnai, na swala zima la kuhakikisha kwamba anasimamia juu ya malezi ya watoto. Wa mas'ulun anhum, na yeye ataulizwa juu ya hao watu wake ambao anaowachunga au ambao anaowastawisha. Lakini wal mar'atun ra'iyatun fi baiti zawjiha, lakini pia na mwanamke na yeye ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Ra'iyatun fi tadbiri albaiti, yeye mwanamke ni mchunga na mstawishaji katika namna bora ya uendeshaji wa yale ambayo yanayohusu nyumba ya mume wake, yale ambayo yanayohusu nyumba ya mume wake. Lakini pia pamoja na kusimamia kwa kuwapa malezi bora watoto ambao wako chini ya himaya yake ndani ya familia. Hii ina maana gani? Hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana kubwa, ina maana pana, na ina maana ya kutuzindua sisi kama Waislamu pamoja na viongozi ambao tunaosimamia majukumu ya Waislamu
ambao tumechukua mamlaka kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu, ambao tumechukua mamlaka kwa ajili ya kuwaongoza Waislamu katika yale ambayo yanayomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Lakini namtaka kila mmoja miongoni mwetu ajue majukumu yake na ajue nini ambacho anachotakiwa kukisimamia, kwa sababu tunatambua kwamba familia bora ndiyo ambayo inayokuja kutengeneza jamii bora. Jamii bora ndiyo ambayo inayokuja kutengeneza taifa bora. Iwapo familia itaharibika, basi na jamii itakuwa imeharibika. Na jamii inapoharibika, maana yake hatuwezi kupata watu wenye kutengeneza taifa lililokuwa bora. Na ili uweze kupata familia bora, maana yake ni lazima uhakikishe kwamba unatengeneza mfumo wa tabia njema kwa watoto wako, unatengeneza mfumo wa tabia njema ndani ya jamii yako, unatengeneza mfumo wa tabia njema ndani ya taifa lako. Sasa ukija ukaangalia leo hii jamii yetu ya Kiislamu, ni wazi kwamba huu mmonyoko wa maadili ambao tunauona, lakini pia viongozi wanaukalia kimya, wanashindwa kuchukua hatua madhubuti ya kukomesha haya ambayo yanayoendelea siku by siku. Ni wazi kwamba huko mbele tunakuja kutengeneza bomu ambalo litakalo sababisha sisi kuzungumzwa vibaya na kuacha historia mbaya na kuacha hadithi mbaya itakayosimuliwa na wale watakaokuja, kutokana na swala zima la kushindwa kusimamia maadili na mmong'onyoko wa maadili ambao unaendelea kukitafuna kizazi chetu siku baada ya siku. Tazama katika klipu hii ambayo inaweza kukupa taswira ya kile ambacho kinachoendelea katika jamii ambayo tunayoishi, katika jamii ambazo tunazoishi. Lakini hawa watoto wanaofanya hawa ni watoto wa Kiislamu ambao pengine baba na mama ni Waislamu, lakini pia wameishi katika maisha ya Kiislamu. Lakini tazama namna walivyovaa, unaona kabisa kwamba hawa watoto ni watoto wa Waislamu, ndio ambao wameweza kuwavalisha mavazi haya yanayoashiria utamaduni mwema na utamaduni bora wa Kiislamu. Lakini tazama hiki ambacho kinachofanyika hapa. Ni wazi kwamba viongozi wetu, laiti kama hatutozinduka na tukakalia katika vyoo vyetu, tukajinasibu kupitia vyoo vyetu, tukajinasibu kupitia umri tuliokaa katika taasisi zetu, tukafanya hafalati mbalimbali za kupongezana juu ya yale ambayo yanaokwenda sanjari na utekelezaji wa taasisi zetu, maana yake ni kwamba uwepo wetu katika vitu hivi, uwepo wetu katika nyadhifa hizi utakuwa hauna faida ya aina yoyote, ikiwa tutashindwa kukiokoa kizazi hiki, ikiwa tutashindwa kuweka misingi madhubuti ya kuja kukinusuru kizazi chetu hichi. Hebu chukua sekunde kadhaa, angalia na tizama maneno wenenda mtungani kwamba wewe unaleta maua hizi mwendo sasa. Hivi unamjua Video Boy wewe? Baba Made wapendi maneno wenenda mtungani kwamba wewe unaleta maua. Hivi unamjua Video Boy wewe? Yaani hivi mwendo sasa ambazo zinageuzwa badala ya kupiga kwa ajili ya kusherehekea na kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, au kwa ajili ya kutekeleza au kufikisha ujumbe ambao unaamrisha mema na unakataza mabaya. Lakini tazama namna ambavyo inatumika dufu hili, tena na vijana wa madrasa ambao hawa wanafunzi ni wanafunzi wa Kiislamu, lakini pia ni wanafunzi wanaotoka katika madrasa zetu, sehemu ambayo sisi tunaiamini kwamba ndiyo sehemu pekee iliyobakia kwa ajili ya kuja kumtengeneza mtoto aliyekuwa mwema, atakayesimamia misingi bora ya Mwenyezi Mungu, atakayekuwa na tabia njema, ambaye
atakayekwenda sanjari na sera ya dini yetu. Tazama namna gani vijana wetu wanavyoharibika. Ishara hii ni mbaya. Ishara hii sio nzuri. Ishara hii inavunja heshima ya Uislamu. Ishara hii inavunja heshima ya Waislamu, lakini pia ishara hii laiti kama itaendelea kuachiwa, maana yake inakuja kuvunja heshima ya viongozi wa Kiislamu waliochukua nafasi zao kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu na kwa ajili ya kuwaongoza Waislamu katika mfumo bora wa malezi bora aliyotuachia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, la fakhrun lilwadhifa, hakuna fahari ya kuwa katika wadhifa au cheo fulani ikiwa kama cheo hicho itakuwa ni sababu ya kushindwa kutekeleza majukumu yako, kutengeneza sera ya kuja kukiokoa kizazi hiki. Hakuna haja na thamani ya taasisi za Kiislamu tulizonazo ikiwa kama tutashindwa kuweka sera ya pamoja kwa ajili ya kuja kukinusuru kizazi chetu.